What's up, my good people? Welcome once again to my YouTube channel. Assalamu alaikum. It's your girl Mariam Ham. If you're new here, you are most welcome. Please consider to subscribe, like, share, and comment. And if you're a returning subscriber, thank you very much for the support. I really appreciate. In today's video, leo niko tight kidogo. Okay, na niko na story ya kuja soko kununua vitu ambazo sina kwa nyumba. Alafu after hapo tuna meet YouTubers wa Nakuru. Okay, sio wote. Tuna meet kadha. Okay, mtawaona. So, nimekuja kwanza sokoni, ni buy vitu ambazo sina. Guys, hope utapenda video na kama utapenda, please usahau kulike, share, comment, tell a friend to tell a friend. Hii ndio sokoni yetu ya Nakuru. Okay, kuna wakulima market na kuna hii ya chini. Okay, tunaita upande ya nyanya. So, nitaingia. Okay, tunazunguka kuote kwanza, cause kuna vitu ninataka. Nataka kama nyanya, hoho, bamia. Okay, zinaitwa okra. So guys, watch a 23. A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack us if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door, yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store, I wanna take it on it, I'm falling. Hey, pick, watch and pick and mop the gavia. Yes, you pick it up and you see Mimi. Oh, sawa. Yes, your bow. Yeah. Bitu rusa ya dia teh? Yeah, 20. You ni how much you make? Ya 20. Sawa. Nipe bitu ya 20. Eh. The cityscape by night, wanna catch my photos where you go. Every corner twice as bright, there'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tutengeneza pizza re. Broccoli? Itabidi nibai kagunia. Nataka tu moja. Alafu na corn flour. Meshiri uko nayo? Meshiri unazaje? Niweke hiyo nusu. Feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos where you go. Every corner twice as bright, there'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Ndiyo kurudi kutoka sokoni. Hiyo ni omena. Okay, ndiyo natuanisha vitu ambazo nimenunua. Hiyo ni omena. Omena hii ni ya 200. Muhogozo mbili ni za 100. Kuna watermelon. Watermelon ni ya 50 bob. Hizi passion ni za juice.
ni za 100 bob, alafu kuna ngwashe, hizo ngwashe ni za 50. Machungwa ilikuwa 5.50, kwa hivyo ni moja 10 bob. Mabinda hizo ni za 50 bob. Nyanya, okay, nyanya nilinua mahali tofauti. Kuna mama huwa tunanunulia nyanya, nilikuwa nafikiria hajafika, but nilikuwa nimenunua kwanza mwanzo za 200. Alafu ya nikenda nikamnunulia za 100, pamoja na za pilipili. Za pilipili ni zile ambazo zimebondeka kabisa. So kuna vile huwa natuuzia, hatuuziagi same price na hizi zingine. Kuna vile sasa hizi za pilipili zinakuwa cheap kidogo. I don't wanna say anything, 'cause if I do, I might say the wrong words. Oh no. So I'll keep my mouth shut and not listen. Afraid I lose you if I didn't. Yellow capsicum na red capsicum, hizo nilikuwa nanua 50-50 moja, plus na broccoli na corn flour. Hii yellow capsicum, okay, na red nataka kutengeneza nayo pizza. Nimeitisha recipe ya pizza. Kwa hivyo soon nina waletea recipe ya pizza. Hii kitunguu ni poa sana na samosa. Kwa hivyo very soon ninawaletea recipe ya samosa. Don't know what to do anymore. I'm out of options, nothing's working. I'm out of service. Come help me now, I'm fucking nervous. I'm trying but can't scratch the surface. So I'll keep my mouth shut and not listen. Afraid I lose you if I didn't. Can we find what we're missing and compromise? So I'll keep my shoes on and not leaving. We're on thin ice, winter season. Can we find a single reason not to say goodbye? And I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. Just you and I. Nataka nikitoka ni siachie my house manager kazi mob. That's why umeona nimemsaidia saidia kutenga.
stay the night. But if you keep saying that you've got to leave, then I'm gonna be alright. As long as you tell me that we ain't running out of time. Nitaacha nime blend matunda, so natengeneza juisi ya watermelon, machungwa, maembe, passion na katangauzi kadogo. Thinking about all the things we did tonight, what a time to be alive. Just you and I, just you and I. Only you can put my fire out. You can turn it all around. And you can lift me off the ground. So we can... Ndawata pia ni mwapikia lunch. Okay, lunch tu ni ya watu wawili, my hubby na ya house manager. So napika tu ugali na mayai. Happy festival.
nilikuwa namaliza shughuli saa 7. Tulikuwa supposed tupatane by saa 8. Hapa ni kujitayarisha na jitayarisha. But mvua ilianza kunyesha, so hatuku manage saa 8. But okay, I think tulipatana kitu saa 8 na nusu, saa 9 ikielekea. Tulikuwa tuna meet Bava restaurant. Okay, waliona hiyo video ambayo nilifanya ya Bava. So waliniambia wacha hata waende wakajaribu, waone kama vile naisifia kama ni ukweli. So tulikuwa tunapatana na Mary Smart Kenya, Cherongeno na Maggie Kui. Wote ni YouTubers wa Nakuru. Please guys, and then ni mu-subscribe, mwambie mmetumwa na Mariam Ham. Mary Smart Kenya, Cherongeno na Maggie Kui. Wait tonight, bets are off. I'm gonna find my way tonight. Wait tonight. Tulikuwa tunaenda na my cousin, ndio nilikuwa namngojea, alafu tuturu tubebe na piki. But kulikuwa na baridi cause kulikuwa kuna nyesha na kuko kumemaliza kabisa kunyesha. Mambo. Ah, ilikuwa poa. Cheroja, kutoka hapa. Tulikuwa tunaongea tukigojea kina Chero. Chero alichelewa kidogo. I think ni kwa sababu ya mvua. Nada ni kwa fikiria kina kwa hiyo wako washafika.
times and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. Just you and I. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. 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 Just you Kamu sama Ray. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tulidecide kwanza tutishe aina tatu ya chakula. So tulichukua hii ambayo iko na pasta. Then tukachukua, okay, majina ki, sikumbuki majina, sorry. Tulichukua hii, alafu tukachukua hii ambayo iko na pasta. Tukarudi tukachukua hii ambayo iko na
mchele. So tulisema kila mtu aonje alafu tutarudi tutapatiana review. Review kila mtu atapatiana kwa video yake. So kama unataka kujua kama chakula ilikuwa poa, please enda kwa Cherongeno, enda kwa Mary Smart, enda kwa Magikoi. Kila mtu atapatiana review kulingana na chakula vile ilikuwa kwa video yake. So msisahau kwenda kwa visit, at least tujue kama nimewaangusha ama niko fiti. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up, the world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight, what a time to be alive, just you and I. Hii food number 3 ilikuwa na aina 3. Okay, walituambia kama unataka kuku peke yake unaweza pewa, but tuli request tukasema tuwekewe fish, kuku na beef. So tunataka ku test zote tuone ni gani poa katikati hizo 3.
tuka kumaliza kula tulitisha kitu ya kunywa. Okay, kulikuwa na baridi kuzi kulikuwa kumenyesha. So Cherongeno yeye alitisha chai, si tulitisha dawa. Dawa mimi nilitisha ya mint, kwa hiyo akaitisha ya classic, alafu my cousin na Mary Smart pia walikunywa mint. And we are done. So guys, that is for today's video. So my review, kama kawaida, Bava restaurant all the way. Kila kitu mi kwangu, hakuna kitu yote niliona mbaya, mi nilipenda kila kitu. So guys, please endeni muwatch videos za Mary Smart Kenya, Cherongeno na Magikoi. Mutapata review pia kwao, tuone kama, okay, walibambika ama hawakubambika. So guys, until next video. Bye-bye. Alafu please guys, mukienda Bava kwa wale ambao wanena Bava, musisahau kusema msaviwe na Timo. Timo ndio our best waiter. Okay, ndio alituserve wakati wa Eid na pia leo yeye ndio alituserve. So, musikose kwenda kutafuta Timo.